Hello Tanzania, naitwa Godfrey Rugarabam, MC Garabi. Mimi ni mshereheshaji wa shughuli mbalimbali za kijamii, vifa, of course na corporate nafanya pia. Ni msanii wa sanaa ya maigizo. Wewe kama Mtanzania, una kila sababu ya kuungana nami kumpongeza mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, kupitia Royal Tour. Tumekuwa na malalamiko mengi kwamba sisi kama Tanzania vitu vyetu haviwi advertised internationally. Impact ya hii ni nini? Tutegemee umiminiko wa watalii kutoka nchi mbalimbali. Ya sasa huu ndo wakati sasa wa wewe kutumia fursa hii kutangaza product yako, kutangaza kazi yako kimataifa. Kwa mfano, kuna waigizaji wengi ambao kila siku wamekuwa kilalamika kuhusiana na kazi zao za sanaa hazifiki international, si ndio? Mama amesema na amemsikia kabisa, ata link baina ya wasanii wa Tanzania pamoja na Paramount. Unasubiri nini? Kama najiona vile Garabini kwa Hollywood kule, mama tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Wasanii wa muziki wa kizazi kipya, muziki wa aina yote, mama amekutana na babake Rihanna. Mnamfahamu Rihanna, mbali na kuwa ni mwanamuziki lakini pia ni mwanamuziki tajiri, kwa sababu unajua kusema mwanamuziki ni jambo moja, mwanamuziki tajiri ni jambo lingine. Hapa ni fursa tu ambazo tunaziona, si ndio? Inakopo inaweza kuwa lisuri jambo la ajabu, msanii wa Bongo Flava kufanya featuring na msanii wa Marekani Rihanna mwenyewe. Kule tayari tunatambulika, anakuja kuizindua, na hapa sasa kuweka ile awareness zaidi. Royal Tour imeleta, inakuja kuleta mapinduzi, inakuja kuleta mwanga, inakuja kuleta ile mtazamo chanya kwa wengi ambao tulikuwa tumelala, sasa tunaamka. Tutategemea flow ya watalii inakuja hapo. Wewe umejiandaaje? Lakini basi shukrani za pekee za dhati kabisa ziende kwa wizara zote ambazo zimeanza kushirikiana na mama kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Hakika tunaanza kuona mwanga, hakika tunajiona sasa tunakwenda internationally. Naitwa MC Garabi.